Tuna taarifa fupi ambapo tunataka kuitoa kidogo kuendana na mwendelezo mzima wa timu yetu Zanzibar Hero ambayo inatarajiwa kusafiri tarehe 4 kwenda zake Uganda kuna kwa mashindano ya Sekafa. Kuna mambo mawili matatu tunataka tutaarifiane ili wananchi wawe aware na haya yanayoendelea na yanokuja hapo mbeleni. Kitu cha mwanzo, shirikisho la mpira miguu Zanzibar tayari limeshakamilisha ule utengenezaji wa jezi ambapo na tayari tumeshafikia hatua ya kufungiana mkataba baina ya Zanzibar Football Federation pamoja na Bwana Ndama. Kwa hiyo tarehe 3 tutazindua jezi hizo katika uwanja wa Amani ambapo kutakuwa kuna mechi usiku. Mechi hiyo itachezwa baina ya Zanzibar Hero pamoja na Combine ya Kaskazini Unguja. Hivyo hizi ni habari mbili ambazo tungependa wananchi wakazifahamu. Kwanza, kutakuwa kuna uzinduzi wa jezi mpya za Zanzibar Heroes. Jezi hizo zitazinduliwa na watu watazipata hapa hapa uwanjani katika vituo vyetu ambapo kitu kimoja kitakuwepo kule Amani hoteli na kitu kimoja kitakuwa hichi. Tutakuwa tunauza hizo jezi muda wote tarehe 3. Na vile vile jezi hiyo itazinduliwa usiku na wachezaji ambapo wananchi watakaokuja watapata fursa ya kupiga picha na hawa wachezaji wetu Zanzibar Heroes. Lakini sambamba na hiyo ni kwamba usiku huo huo kutakuwa kuna mechi ya kirafiki ambapo Zanzibar Hero itacheza pamoja na timu au Combine ya Kaskazini Unguja, mkoa wa Kaskazini Unguja. Taarifa ya pili ni kwamba katika usiku huu wa kuzindua jezi, mwalimu mkuu wa timu ya taifa atachukua fursa na yeye vile vile kukitangaza kikosi chake, kikosi ambacho kitakuwa kinaonekana kwa siku hiyo, kikosi cha watu 23 ambacho tasafiri nacho kwenda nacho Uganda. Kwa hiyo tu tayari na hilo kuja kupokea majina ya wachezaji ambao watakuwa wamechaguliwa kwa ajili ya kwenda kutuwakilisha. Tunafahamu kwamba wananchi pamoja na nyinyi waandishi wa habari mna mapenzi kwa baadhi ya wachezaji, lakini kazi ilikuwa ni ngumu na sote tumeshuhudia wachezaji wote ambao wamechaguliwa walikuwa na viwango vikubwa sana. Kwa hiyo tukubali tu na wananchi vile vile wakubali kwamba mwalimu amefanya jitihada za kutosha na watakaopata fursa basi tuwape ridhaa yetu kwenda kutuwakilisha huko tukiwa lengo letu kwamba tunakwenda kumaliza pale ambapo amebakia. Usiku huo huo wa tarehe 3 ndo utakuwa ndo usiku wa mwisho wa kuiaga timu yetu ya taifa kwa sababu tarehe 4 asubuhi timu hii itafunga safari kuelekea nchini Uganda. Kwa hiyo tutatumia usiku huo kwamba tunaiaga timu yetu, lakini vile vile usiku huo huo ndo timu yetu ya taifa itakabidhiwa bendera kwa ajili ya kwenda kuipeperusha bendera ya Zanzibar nchini Uganda. Sambamba na hiyo kama nilivyosema ni kwamba tunatarajia katika mechi yetu hiyo ya kuaga mchezo ambao utachezwa siku basi tutauwekea viingilio vidogo ambavyo tunaamini wazi kwamba wananchi wanaweza kuvimudu. Kutakuwa kuna kiingilio cha shilingi 2000 kwa mzunguko na shilingi 5000 kwa VIP. Pamoja na hiyo tunawaalika viongozi wote tunaalika viongozi wote waweze kuhudhuria katika pambano hilo kuja kuiaga timu yao ya taifa, waje washuhudie timu hiyo ikipewa bendera kwa ajili ya kwenda kuipeperusha nchini Uganda. Sambamba na hayo tunafahamu wazi kwamba Zanzibar Heroes wana jukumu kubwa sana. Kwa hiyo tungependa wale watu mmoja mmoja ambao wanajiweza basi tayari tumeshalitoa tangazo kwamba nauli ya kwenda nchini Uganda kuanzia Dar es Salaam kwenda Uganda na kurudi pamoja na usafiri wa ndani kule Uganda ni shilingi 200,500. Hivyo tunaomba wananchi wajitokeze kwa wingi tuyapate majina mapema ili tuandae mabasi mangapi yanakwenda Uganda kwa ajili kwenda kulikamilisha hilo. Baada ya kusema machache, ahsantum.